matusi haina haina mahali hapa Kajiado Central ama Kajiado County. Kampeni ya chuki haina nafasi hapa Kajiado County. Kuna wale ambao wanazunguka towns wakitisha wakaazi wa hizi towns ya kwamba wasipochaguliwa wataletea watu shida. Nataka kuwaambia sio Kajiado Central peke yake, but Kajiado County. Kama kiongozi mmoja wa Kajiado County, Kajiado County umekuwa ni sehemu ya amani, na msikubali mtu yoyote awatishe. Hakuna yeyote ambayo ana uwezo ya kuleta vurugu hapa Kajiado kufuruga ile amani tumekuwa nayo. Bwana DCC, nataka mchunguze wale wanaofanya siasa za kutisha wengine. Kuna wale wanazunguka kwa towns, nimesikia mambo ya town ya Namanga, mambo ya town ya Bisin. Kuna vijana wanazunguka wakitisha watu eti wasipopata kura watu watakuwa mashakani. Na hiyo nataka niseme kama mbunge wa eneo hii, hiyo wakati yote mimi nimesimama, hata wale hawajanichagua, nimekuwa nikiwatumikia kwa njia ya amani. Na hiyo ndio itaendelea hapa Kajiado Central. Mwisho kabisa, tikiti ya baba na mama. Tumekuwa tukisema baba, sasa tunasema ni baba na mama. Ende jo baba na mama. Ende jo baba na mama. Hiyo tikiti ya baba na mama ndio tikiti ambayo itainua Kenya hii. Hizo zingine ni za kuzamisha Kenya. Naomba wote tuunge baba mkono, tumuingishe State House ili tuinue uchumi ya nchi hii. Wangapi watainua baba na mama? Asanteni sana, Mungu awabariki.